Kwanza kwa sorry kidogo, ningesema kwanza tumshukuru La Vista kwa sababu unajua Mungu anapitia vitu vingi. Wakati alifanya interview na Femi, wasanii ndio walianza kumtukana na waandishi wa habari na watu wengine. Kusema unampigia yeye mtu wa nje na wasanii wanajaa. Kujaa ina kitu. Mtu asikudanganye, uweze enda Kenya usikie muziki wa Kenya. Tunalilia kila siku dunia nzima wanalilia tupige sisi 100 kwa 100. 100 kwa 100 kama utaki kuona muziki wa nje utajifunza nini? Mume wangu ni mtu ana ni mjenzi. Kila siku anaangalia nyumba atabadilisha nini? Anatoa wapi kwa ndoto? Lazima tumuone Femi tujifunze kwa Femi. Hiyo ni example kwa sababu sipendi kuongelea juu sana. Lazima tumwangalie King Kaka. Ili nijifunze wewe kama uko rap. Ujifunze kwa King Kaka. King Kaka jifunze kwa ugi hivyo. Lazima wapi. Na ndo haiwezi kuwa seme mziki upigwe 100 kwa 100. Mtaendea wanasema. Na ndo vile sasa. La Vista ametafuta namba ya Femi. Hakaipata. Ana msanii wake. Anaitwa B-Face. Rap mzuri pia. Lakini hakukua labda na huyo uwezo. Hama haikuwezekana. Angisema acha nimpatie B-Face. Lakini wakati sisi tunamwambia tunataka kufanya kazi na Femi, tumesikia interview. Manager akaongea, akaongea kila kitu. Na Mungu akasaidia, kumbe Femi alikuwa shanijua. Femi alikuwa anataka hicho kitu na mimi pia nilikuwa nakitaka. Tumekutanana ni ile mwanaume kama mmetongozana kwa WhatsApp, Instagram. Unaelewa kama hivyo? Mkikutanana ni zile ya Visa. Manake waweza angalia kama matiti. Yatabomoka ama yatatoka maji. Sipintu. Unaelewa? Manake tumekutanana na hama. Ndio maana mnaona hiki kitu. Hamwezi hakuna kweli. Hakuna tofauti wa rapu wa Femi ama wanatasha. Kwa sababu tulikuwa na hamu. Sasa tulikutanana, tulikuwa na hamu sana. Sasa wasanii nasema pole kwa La Vista, watu ambao walitukana hiyo siku. Sikujua wakati niko Kenya, manager alafu kanambia, unajua Natasha, hata tuko hapa. Unajua kama La Vista aliwahi kutukaniwa, kwa nini unapigia msanii wa tuache hizo tabia, sio tu hapa. Na sehemu nyingine, tuache uhivu wa urofa. Lakini tunampigia makofi La Vista. La Vista mpigie makofi La Vista. Na leo andishi wa habari, mtu tafuti njia, lakini wasanii wenye wako na imani kama Natasha. Wanawako na ndoto. Muziki ni pesa, wasikudanganye. Video hakuna ya bure. Ukikuwa na pesa utafanya muziki mzuri. Ukikuwa na talenti yako yenyewe tu na una pesa utabaki nyumbani. Na majirani wanakuambia tunakupongeza, lakini Natasha hakujua. Ama Femi. Utaenda nchi ya watu kwa kinga, kwa basketi. Basketi haifiki. Na basketi ni pesa. Nikiongea la Natasha naongea kwa sababu ni la boss. Hakuna la boss. Tunaongea ukweli. Utajenga nyumba vipi? Na ya udongo ni pesa. Kila kitu. Sasa waache maneno. Singefanya nyimbo na Femi. Mwaka mpya ulikuwa naisha kabisa. Kwa sababu niliangalia nitaenda wapi nchi zote corona. Masharti ya airport ni mengi sana wanayajua, wanafahamu. Leta hii, pima, watapima lipua. Kama ba Burundi usijui, walitaka kubeba lipua la King Kaka, atawaelezea. Anakuambia yote wametoa ndani, ni kichichi. Unaelewa, wanakupima huku ndani. Wanapika ugali. Baku nalia, huyu ametoa machozi. JR. Amelia sana. Chozi moyo, wambi. Amefika huko tu anambia nimetoa machozi kwa kupima corona. Sawa. Mtoto si machozi ya kulia. Machozi ya furaha. Unaelewa? Machozi ya furaha. Ndio hivyo sasa. Kwa Vista mimi namshukuru La Vista. Msanii pia mimi. Namshukuru sana. Yaani alikuwa wa kwanza kureach out. Yaani alini DM Instagram akaniambia ningependa kufanya interview na wewe. Na interview ilikuwa poa. Na nakushukuru sana. Asante. Naelewa. Sasa ndio hivyo. Jibu tumepata ni hii shikisha kutoka kwa La Vista. Kuchangia sio pesa. Alichangia uwezo wake. Na hakujua kama kuna msanii hataweza kumwambia La Vista anataka kufanya kazi na Femi. Leo hii ataweza sema mwingine msanii anasema niko na namba ya Chris Brown. Sijui nani wa Nigeria, sijui wa South Africa. Sijua kinama. Kwa hiyo Natasha tusiwasahau. Sawa.
Hivyo tu. Mtu tunasaidizana kwa hivyo. Sasa ukikuwa na uwezo wako ama yeye pia ana uwezo atakutafuta. Utaambia mimi ni msanii hivi na hivi akiona kama kuna maana ya kufanya kazi watafanya. Msikosi kufanya interview za nje. Piga interview za East Africa, Rwanda, Uganda, Tanzania, Kenya, Congo. Mkizipata hizo za karibu mpeane kwa wasanii wengine. Mfanye. Basi huyo msanii atajulikana kushinda Natasha. Hapa ni kwetu. Yeah. Kama anafanya vizuri niko tu namba 1. Huyo msanii atafanya interview 10. Vitendo vya Natasha ni vingi. Mimi naenda barabarani na kujoa watasema tu. Wameona la mishanzi sivyo. Kusema kweli nilikuwa nimezunguka. Nilifanya interview sometime back wenye utawezana ilikuwa imehit. Sikumbuki ni radio station gani. Ndio huyo na ndio alitupa namba yako. Oh huyo. Nilifanya naye. I think yeye ndio alikuwa wa kwanza from Burundi. Ali reach out akaniambia anataka kutufanya interview. So tukafanya interview na I think nilimuuliza yeye. Nikamwambia ningependa sana kufanya kazi na msanii. Anaitwa La Vista. La Vista. Kweli. Nikamwambia ningependa sana kufanya nyimbo na msanii wa Burundi. Nikamuuliza ni wagani wanafanya vizuri, akaniambia Natasha. Natasha anafanya vizuri. So nikaenda kwa Instagram yake nikamwangalia. Nikasema unajua sisi wasanii ile kuvimbiana. Nikasema acha ni chill kidogo nione kama lakini unajua mambo ya Mungu, yani mimi naamini ile kitu unataka Mungu atatengeneza njia. So nafikiri ikatuleta tu pamoja ndio tukaweza kufanya hiyo nyimbo. Yeah. Wabimbuzi. Isaac TV. Oh.